Asante sana kwa kuwa hapa nasi katika KTN Burudani TV. Show ni Lembelembe. Kwa majina naitwa David UK na kama kawaida, show yetu tunazungumzia mambo ya uhusiano, relationships, love, marriage, family, na zile vitu ambazo zinaleta noma ndani, na pia zile vitu ambazo zinafanya zikuwe poa tu sana. Leo tuko katika chuo kikuu cha Mount Kenya na tuko na panel ya nguvu hapa. Mastudent wote I'm sure. What in was today? Great. So, kile tutafanya ni tuta get kujua jina zenu, mnadu nini. Alafu from there tutaingia katika history yetu ya leo. Acha tuanze hapa. Unaitwa nani, unadu nini? Oh, naitwa Keisha, nafanya journalism. I'm a first year student. Yeah. Okay. Mimi naitwa Peter Mutiso, lakini mtaani wananijua kama Tizo. Mimi ni third year student wa software engineering. Yeah. Okay. Kwa majina mimi naitwa Hobson John. Mimi ni fourth year student nafanya English lit. Lakini huko mtaani pia wananitaka kijana wa town. Yeah. Atumesema unafanya nini? Mimi nafanya English literature. Literature? Yeah. Ah, vitu mupenda sana yani. Ah, tutazungumza baada ya show na kuambia. Lakini kuna kitu fulani ambayo Tizo umesema unafanya na nalingana kiasi na kile ambacho tunaenda kuzungumzia leo. Pia wewe Keisha, kuna kitu fulani umesema unafanya journalism. So story yetu ya leo najua itawaguzia ndani kabisa. Na swali yetu ya leo ni je, teknolojia imerahisisha mahusiano ama imeongeza usumbufu? Nataka pia kujua maoni yenu pale popote mlipo, kama ni nyumbani, mkahawa, kwa hoteli, mtaani, unaweza katuambia katika KTN Lembe Lembe, na pia kwenye nambari 22843 tutumie ujumbe mfupi tujue mnafikiria nini kuhusu hii story yetu ya leo. Lakini wacha niwaulize, wacha tuanze na nyinyi, unaona teknolojia imeharibu ama imesaidia uhusiano? Kwa upande mmoja imeharibu na bado imerekebisha. Ukiangalia kwa lengo fulani. Kama lengo gani? Ukiangalia kuna wengine usema kuna mabao, goals. Yeah, hizo kuna wengine huwa zinawasaidia kujua relationship inahusu nini na wengine bado inawa. Inaharibu uhusiano. Tizo, software engineering. Yeah. Unajua hii field yako. Watu basically wanauliza hii swali. Nyinyi akina Tizo mmeharibu ama mnasaidia? So sisi at some point tunaribu, some point tunatengeneza. So ukijaribu kucheki, unajua siku hizi technology, unajua technology ni kitu ina grow, ni kama tu mtoto, unaona venye mtoto anakuanga mtu mdogo hivi, anaendelea tu akigrow. Technology size ni kitu ina grow. Na ukijaribu kuangalia in matters regarding relationships, mazao unajua size kama kitabu eti ile time ulikuwa ukitaka kukatia dem lazima tu ujifanye unaenda kwa kuomba maji ili upate umuone. Sikuizi mambo ya technology naona imesaidia kwa sababu we tuko pale kijani unapita tu Instagram page yako tu una scroll tu unaona tu ka dem unaka DM unaongea ona hiyo relationship azimu hapo unaweza pata dem ama kikiumana tu kasonge hivyo. So sisi kama software engineering unajua tukitengeneza ma software kila siku tunatengeneza new nini za technology, so inasaidia at some point. Hobson, msio wangu wa literature, unajua literature ni historia ya lugha, lugha yani unachapia na lugha mzee. Unajua kama ni mshairi pia unajua na mwandishi anaandika kitabu na najua kwamba kuna vitu fulani unaweza andika yani ziwe na utamu, kuna vitu fulani unaweza sema ziwe na utamu. Wewe mwenyewe unaona ya kwamba teknolojia imefanya utamu upunguke ama iongezeke? Wacha tu niseme sasa kwa relationship sana. Teknolojia kwa vingine unaweza sema imesaidia, kivingine haijasaidia. Lakini kivingine kwa relationship sasa imeharibu sana. Relationship sana. Ukiangalia mambo na relationship, mambo na technology, information. For example, saa hii, venye my brother amesema tu hapa hivi, at least kama kitambo unajua, manze kuna venye ile time, ungetaka tu demo hivi, ungetumia tu njia zote, na hizo njia zote pia zingeleta shida kidogo, like umeenda kwa demo,
mara umepata hata buda yake ukimbisho hiki story kama hiyo. Manzee lazima kitu tu chini tu vizuri uite rafiki yako kidogo. Mtoto tu like unaandika leo hiyo unacheki story kai. Una spray ile tena unajua ka koloni. Rafiki yako tu hapo kidogo ni haji unaona haji ude mtacholaji kitu mpaka ude mwingie tu box. Na in the process pia ile itafikaje kwa kina DM. Kile siku hizi ni haji manzee phone. Squeeze information tu ni kudeliver like kuchat immediately. Hakuna ndio kama let's take a long walk. Nitachukua cab. Kaka kama msee demo wako tu akianya tu hivi. Unaweza realize like boy anaweza tu kwenda kwao hako hapo nje kwa road tu hapo hivyo. Like kutoka unajua msee fulani anataka demo. Lakini squeeze huwezi ku note. Umechukua namba ya mtu, umpata tu hapo lakini umemchapia Kiswahili yako tu hapo hivyo. Kidogo amekupea namba. Unajua siku hizi mademu pia si ngoli sana kukunyima namba pia. Namba na atakupea njia zote. Labda umepata hata best yake yako nayo utaichukua tu kwake. Lakini baadaye utamwambia ni aje mimi sitamchapia. Wewe utaenda tu hapo piga Kiswahili yako tu vizuri tu. Tuongea na demu pia ataingia box. Best yako pia ni kama alikuwa anamkatia huku unajua. Hii mambo pia teknolojia pia kwa hii simu at a time imeharibu tu sana imeharibu sana huwezi trust siku hizi labda pia upate mtu amekutrust to an extent tu umemkeep in touch uko na yeye lakini siku hizi tu ukiachilia tu hivi unajua paka siku hizi akitoka tu hivi wewe unafanya nini unajua siku hizi relationship inakuangana password juu ya technology unajua kitambo unajua ukiwa unaongea na mtu ni wewe na yeye unajua ni ngumu kuficha unajua kama mko mtaani na kila mtu anajua na mtaani labda mko seka 20 lakini on social media text kwa password pia si acha niingilie tu dogo kwa password kwa simu pia si ati inafaa tu like unaficha mtu wako unaona kitu kama hiyo unajua like umega tu simu hapo kuna mtu yote anaweza kuwa amesneak like hata kama ni kwa nyumba mshtaka hata amekuja like umetoka kwenda hata bafu anaweza sneak kwa simu yako si lazima demo kama boy wako ingie tu kwa simu yako like kuna vitu zile unataka pia mtu azino not juu yako lakini pia mimi nikiangalia tu ile tu kwangu mimi kibinafsi mimi sasa kwa demo wangu haina haja tu ushike simu yake like unajua ni privacy kununua simu ni ya ni yako demo wangu tu mwache tu na simu unajua simu ndio zimeingiliana sana siku hizi watu wanatuangana hata kwa nyumba kidogo kidogo utapata mimi nikiangalia hata demo wangu tu hapo nimeona umeitana ni baby nikienda kwa nini simu ya demo wangu tu hata nipate like tiso kitu kama hiyo unajua unajua kuna ile unajua kuna ile ya ubeshte sasa acha nikwambie tu kweli kuna demo si ati demo akiwa hivi haizi kuwa na beste boy kitu kama hiyo si ati venye niko boy hivi siwezi kuwa na demo kwenye dibesh yangu like kuna ile chatting ya kawaida na check mtachapa story tu ni aje unajua kuna siku hizi pia mtu atafika like demo wako atakutext ni aje sweetheart kitu kama yeye ni aje be yani kuzoeana mmezoeana unajua lakini demo wako atakuwa amefikiria kitu kama hiyo ile chatting na hiyo pande kidogo panikisha anasema hiyo pande ya trust tuseme kwa kweli kuna mtu ambaye yeah anaona technology haijakuwa shida sana labda hata walijua na juu ya technology walipatana labda Facebook you know ama alipewa namba na mtu akaanza kupiga na simu na waka build trust. Unaona kwamba trust is more important than mbinu ambazo unatumia kujadiliana katika ukitumia teknolojia. Kwa sababu yeye anasema kwamba ni mambo ya trust na kuna wengine wanasema huwezi trust mtu kabisa. Yeah. Sasa ni wapi? Because ebu take a scenario mali tuseme uko na dem na unajua vizuri uko na message, unaona? So wewe ukimwachia juu uko na message, si unajua all of a sudden tu lazima atakuaje. Chill. Acha nikuulize. Ulize swali kisha. Huko unajua uko na message. Kwanza ungeweka message kando alafu mpendane na yeye. Ndio sasa ano supplement. For real man, a man can survive with one woman. We don't need. Miacha tu niseme tu kweli. Miacha tu nikwambie tu kweli. Panze hii life sasa kufikia saa hii tu hata una understand wewe ni dev. Panze pia wewe mimi kama binafsi unaweza kuwa na main chick pia. Message yako unaona lakini sisi kama wasichana tuchakangi hiyo sisi tutaki kai hiyo sisi sasa hata ingia kwa simu yako one that's why relationship of nowadays they don't
they don't last. They just say, so, like, 1 month, mshako sana. Your password, the password is there to protect your relationship. Your relationship with your... Password in a protect relationship, ama in a protect uongo. In a protect uongo. Nowadays, miyache nitete hiyo point. Miyache nitete hiyo point. Like me, simi yangu likona imeko password. Why? Mimi nilikuwa nimepenalizwa at first. Dem, haizielewa kuna beshi na dem. Pia mimi like, siizielewa kama dem wangu, Johnny akona beshi yangu anaitwa Johnny. Unaona? Like, hiyo kucha. Wewe mwenza, unaweza ona tu mtu venye amechati na mtu, like, ile tu ni beshi tu. Lakini venye wewe utaichukulia, watu watagongana tu hapo kwa nyumba, like, itaenda kwa marriage. Lakini tuseme hisi hiyo beshi sasa. Sasa, ngoja, sasa acha niseme, ndio nasema sasa hivi. Adiri sasa hii umeka password. Nitakuwa nime protect sababu hata kuwa melechi simu ya. Simu yangu, hata kama ni beshte yangu, hata kama ni side chiko yangu, I note kitu kama hiyo. Naona sasa? Adiri simu yangu itakuwa hapo, ejaguzo. Adiri hata kuwa mefikilia sana. Si hata kuwa na jodi, iko hivyo tu. Kesha naona una boil. Adiri sisi yeye, hapa na chiko yako, na kupenda, ataelewa, uko na mabeshte. Na hata kuwa na shida, akiona text. Sasa that's unaweka password, unajua hamfanyi kitu poa. Mbona mwanzo kuitana babe, hai atakaa mtu ni rafiki yako. Siko na demu yako, ita demu yako si chat babe. Lakini menishiki wako nini? Ati? Menishiki wako na mrespect ya aje, unajua. Sababu, mpe simu ishe. Lakini si, kama ni main check. Minta mrespect ya aje, ataka mko na side chick. Let's say for example, uko na main chick, sindio? Main chick ndio overall of everything. So yeah, ndio. Lakini kwa nini uwe na main chick? Na side chick. So kwa tuna main chick. Side chick. That's the kila African mtu akona password. That's the African kila wake akona password. Hiyo ndio inakuanga the nini catch Africa. Catch Africa, a man can't survive with one. That's your belief. That's your belief. If you try it out. So unapatanga mzee umeacha tuseme tu umeenda kwa umeenda tu kwa kitchen, umeenda kwa bafu, umeachia demu yako hapo, sima ina password, amekurevise. And that's why there's no trust. That's where trust comes in. Juu kana kutrust, there's no way unezaacha hapo simu, no ipate tu venye ilikuwa, lakini kaa kutrust, kaa muaminiani, atakuwa curious, hadi unaenda na simu bafu, junajua huyu nikiacha hapa, ataichukua simu. Simu ni kama ni sabuni. Aye, wacha tuende mapumziko kiasi, najua kumechacha, lakini bakini na zile fikra ambazo mko nazo kwa sababu hatujamaliza history yetu. Na tunauliza leo, panel yetu tunakuambia wametuambia vitu vingine hapa. Wengine wametuambia that's the African way. Siwezi sema. Na kuna wengine wamesema ni juu ya trust. Teknolojia haijalishi sana. Mambo ni kuaminiana. Lakini tunakuuliza, je, teknolojia imeharibu ama imesaidia uhusiano ya leo? Tuambie katika KTN Lembelembe katika mitandao ya kijamii ya Facebook, na tujue maoni yako ni gani kulingana na historia yetu ya leo kwenye Lembelembe.